kumi ya kuzingatia unapomtafutia mtoto shule mambo kumi ya kuzingatia unapomtafutia mtoto shule hiyo ndo madetukuu ya leo hapa tv unaenza kuangalia mambo kumi muhimu ya kuzingatia kama mzazi unapomtafutia mtoto wako shule ya kusoma kwa hiyo ni kuombe basi ukaenamii mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza mambo kumi haya muhimu ya, ya kuweza kuzingatia unapoenda kumtafutia mwanao shule ya kusoma lakini kama ni marako ya kwanza kuvita hii basi ni kuombe sana button, subscribe apo chini na alama kingojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila tunapoweka video mpya mambo kumi ya kuzingatia unapomtafutia mtoto shule ya kwenda kusoma lhii kuna shule nyingi sana lakini sio zote zinatoa elimu bora kuna nyingine kwa ajili tu ya maslahi masla yao binafsi yani kwa ajili ya kupata fedha lakini kuna nyingine zinatoa elimu nzuri sana kwahiyo ni vizuri ukazingatia mambo haya ili ujue shule ipi inatoa elimu bora n nyingine ipo kwa ajili ya maslahi yao kwahiyo ni kuombe basi ukae ukaena mwanzo mpaka mwisho ili uweze kwenda kujifunza mambo kumi haya ambayo ni muhimu sana e, kuyafahamu unapoenda kumtafutia mwanao shule na jambo la kwanza kabisa kiwango cha ufauru kuna shule ambazo kiwango cha ufaulu kiko chini sana sana. na kuna shule ambazo kiwango cha ufaulu, kipo juu Kwa ni lazima uangalie mwanao katika shule fauukoaatango chake cha fauu hasa katika ya kitaifa kipoje. Kwa katiamyakitaifa hle amb kiwango chake cha ufaulu katika m ya kitaifa ipo juu basi ni shule ambayo asilimia kubwa hata mwanao anaweza akafaulu vizuri sana kwa sababu tafsiri ya ni kwamba walimu wanatoa elimu bora wanafundisha vizuri ndio maana wanafunzi wanafaulu vizuri hiyo ni vizuri ukaangalia kwanza kiwango cha ufaulu katika sika, una, una, una Je, e, wake, ufaulu Lakini, shule husika unataka kumpeleka mwanao kwamba shule ambayo ufaulu wake hasa hiyo ni shule bora kwa ya mwanao. na jambo na, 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 la pili mazingira ya kujifunza na walimu unajua kuna mazingira ambayo ni mazuri ya mtoto kujifunza na vilevile vile, idadi ya warimu ikiwa nzuri basi mazingira hayo ni mazuri sana kwa mtoto kujifunza lakini ukimpeleka shule ambayo kunakuwa na uhaba wa walimu basi hata ile elimu anayopata mtoto itakuwa ni duni sana hebu fikiria labda e, shule kuna kuna walimu labda watano tu na kuna idadi wengi sana ya wanafunzi ile elimu unayotolewa pale kwanza ni duni ni hafifu kwa sababu tu uhaba wa walimu

kuna uhaba eh, wa walimu unakuta laba mwalimu mmoja anafundisha masomo matatu mmoja anafundisha masomo manne ni sehemu ambayo sio nzuri ni, ni vizuri kila mwalimu akawa na somo lake lakini mwalimu anafundisha masomo matatu manne kuna sababu tu yeye ni, ni vizuri kaangalia idadi ya walimu na mazingira pia husika na jambo la tatu huduma za kiafya

kama zipo basi shule ni nzuri kwa ajili ya mwanao lakini kama hakuna basi kutakuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu mtoto anaweza akapata matatizo na kafikia hata hali ya kuweza kufa kwa sababu tu hakuna uangalizi wa kiafya anapokuwa anapata matatizo au magonjwa mbalimbali na jambo la nne upatikanaji wa huduma na usalama e, kuna, kuna shule nyingi hizi zinavamiwa na vibaka wingine zinachoma moto kwasababu tu hazipo katika hali ya usalama ni nilazima uangalie pia usalama wa shule husika kuna labda kuna kesi yoyote sha kutokea katika hiyo shule labda, katika e, kipindi fulani kwa ajili ya mambo ya usalama e, labda sha kuchoma moto isha labda kuvamiwa na watu mbalimbali Kuni lazima uangalie ipo katika hali ya usalama kama ipo katika leo salama basi ni shule sahihi ya mwanao kwenda kusoma lakini kama haipo katika leo salama, basi ipo tafuta shule ambayo unaamini kabisa haina historia ya kuvamiwa haina historia hstor kuchoma moto eh kulipuka majengo eh, ni vitu kama hivyo lazima uviangalie unapoenda kumtaftia mwanao shule nzuri ya kusoma na jambo la tano nidhamu ni msingi mzuri sana wa ufaulu wa mwanafunzi yoyote shule ikiwa na naa basi ya automatically hata mwanao anaweza kapata faulu mzuri sana sababu kuna shule ambazo niam yake zip, ipo chini sana. ni shule ambayo inaongoza kwa migomo nyingi ni, ni afifu, lakini ukienda kupata nzuri basi automatically matokeo yake ni mazuri kwa sababu tu shule yenyewe imejijengea imeji ile hali ya na nizamu khuyu nizamu ndio msingi mzuri sana wa elimu bora na mafanikio katika elimu Kwa kama shule haina nizamu basi ijaribu kutafuta shule ambayo ina nizamu ili iweze kumtoa mwanao katika nafasi fulani kwenda katika nafasi fulani ya kielimu na jambo la sita gharama za ada

ni e, mbali sana yani kiasi kwamba e, mtoto anapoenda kurudi ni shida pia hata mzazi itokezarura

basi kuna kuwa na hatihati ya elimu inayotolewa ikawa ni, ni, ni mbovu kwa sababu gani Wanafu, walimu wanashindwa kuwa mudu wale wanafunzi waliokuwepo

wale wanafunzi lakini kama kuna idadi kubwa ya wanafunzi lakini walimu wanaamudu vizuri basi unaweza kampeleka lakini nachokiamini ni kwamba mpeleke shule ambayo eh, kuna wanafunzi wa wastan na walimu wanaamudu vizuri sana basi hapo itakuwa ni shule nzuri sana kwa sababu mwanao anaweza akawa anafuatiliwa vizuri na walimu na wakawa n wanawameneji vizuri wale wanafunzi na jambo la, la tisa mafunzo na shughuli za ziada kuna shughuli ambazo zinatoa mafunzo na shughuli za ziada kwa mfano Eh, mafunzo labda ya eh, lugha za kigeni mfano a kifaransa eh, kichina, eh, na, na, na mambo kujifunza na shughuli kama vile za kilimo na michezo ni shule ambazo ni nzuri sana kwa sababu zinamfanya mwanafunzi apate vitu vya ziada kulikotofauti shule nyingine. kwa hata anapomaliza elimu yake kuna vitu vya ziada ameongezewa kama ni kilimo eh, kama ni michezo kama ni lugha za kigeni basi anakuwa anajifunza anajua uwezo akajiendeleza zaidi na zaidi siku akapata kitu mambo kama shughuli za ziada na mafunzo mbalimbali ambayo niya msingi ya mgezea, eh, mwanafunzi. na jambo la kumi ni la mwisho ushirikishaji wawazazi kuna shule ambazo ukimpeleka mwanao basi ni kama mkataba umeisha Yaani akishapokea ya pesa na mwanao basi mawasiliano yamekatika hapo yani hakushirikishi kwenye jambo lolote lile kama kuna e, ni, ni kaangalia pia ushirikishaji wa wazashuonawshirikisha ina wa wazazi kwenye mambo mbalimbali kama kuna vitu ambayo vinaendelea labda ajili ya mtoto eh, shughuli mbali mbalimbali za, za shule mipango ya shule

januari tunaanza mambo ya kutafuta eh, eh, shule kwa ajili ya watoto kwahio ni sehemu sahihi ya kwenda kuangalia kwamba mwanangu anafaa kwenda kwenye shule hii hiyo basi ni kuombe ucomment -like, ushare video hii kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia sana basi kuombe, eh, uguse button subscribe hapo chini na lamaknaojitokeza ili kuweza kupata bari zetu kila na...